ni second anauma. Kuuma anaweza kuuma zaidi ya masaa mawili bila kuashiria. Akikwaki kuashiria after 24 hours unaanza kuuma na mwili. Hata nisi akisimama tu kongosa na sikio kishindo. Unaweza pia kwa faint, but immediately akikuuma unafaa tumia painkillers at least then. Na favorite food yake anapenda sana mayai ya kuku ama ya mamba. So huwa anafuga, huwa anapata shida na hawa sana. Why? Why? They're common in Kenya. The most common. But hii si zile zikikuuma unaanza kuoza. Si hizo. Siko type mbili. Kuna ile Komodo dragon. Hii inakuwa up to like a 5 meter long. Hizo ndio zikikuuma unaanza kuoza. Lakini kikuuma huwezi oza. Na pia analiwa. Analiwa. Huyu. Yeah, anasaidia. So hizi ni watu natuzumbua kwa kuku ama? Eh, ndo hizi. Analiwa na watu. Zinakula kuku sana, Hizi. Nyama, nyama ya huu na yule. Kama uko weak. Kwa bedi. Asiti ya. Ya, ile. Ukumekunya asubuhi. After 1 hour. Chonzo. Ukinywa ile nuwa ukulambigi. Kinywa sikuwa yule ama nyama yako kukula.